labda kali nini watoto wastahiriwe vizuri. Hiyo mambo ya kura iko tofauti sana na culture. Mambo ya kura ninajua kila mtu yule ambaye Bungoma hapa, wale ambao wamesimama kwa kura ni wale walitahiriwa na wakapatiwa nini mambo ya mamlaka. Na sasa hii wasione tu ati kura ndio watahirisha watoto haraka. No. Watoto hata wanaweza tahiriwa hata tarehe 1 2 3 4 na tarehe 5 ni tarehe 9 kura inaendelea. Sasa the first week hiyo kitu imekwisha. 2. Watoto wale ambaye wanaenda shuleni sasa. Na kweli hawa mmoja wengi wao wanataka watahiriwe. Ni vizuri kama wewe unatahiriwa mtoto wako, unaomba tu hata nini atahiriwe na anafungwa madawa vizuri sana babanda, alafu anaenda kusoma. Lakini si ati mpaka alale. Unajua hii sio kama ugonjwa saidi. Ni ugonjwa ile ambayo inachukua 3-4 days na mtoto yako vizuri. Na tukikuja upande wa academic, kweli ni vizuri sana kwa sababu COVID-19 iliharibu everything. Iliharibu standard ya masomo na kadhalika. Lakini culture, it cannot be changed. Kile mimi ninaona, wanasema culture is dynamic, yes. Lakini kupatia mtoto rubito, how is it going to be? Hata wao watoto hawajui. Unajua sasa, atuwezi chukua nini, kama nini kweli kweli watoto wanataka enda, kama leo wanaenda shule, kuanzia Monday wanaenda shuleni. Shuleni mpaka wasome. Lakini if the serikali ama nini culture office na health office na education office wangekaa tu chini, alafu the whole Kenya, alafu deni wanaona tu nini sehemu kama hii ya kutairisi, let them be given just about 3-4 days na watoto wanatahiriwa. Ama hata kuongoja mpaka December, hiyo tena it is still nini academic iko inaenda kuchanganya. Lakini kile mimi najua hapa ni vizuri kweli, kwa sababu bila mtoto kuwa na elimu ni bure. Lakini tena bila mtoto kuwa na culture yake ni bure.